What's up everybody? It's official OG Munix na hii ni Munix Speak Podcast. Leo tupo King Touch Studio. Unajua ni muda mrefu sana kufanya podcast. Tulikuwa likizo fulani vya Kinyamwezi. So leo bana nimetamani kuja kuongelea swala moja. Unajua kuna kitu kinaitwa light setup kwenye photography. Light setup unashughuli tuanzie hapo. Light setup ni nini? Then nije niwaambie kitu ambacho nataka niwaambie. Light setup ni mpangilio wa light, kama ni speed light, kama ni AD au reflector, the way unavyoipangilia mpaka unapata picha nzuri. Kuna vitu vingi sana kwenye light setup, ila leo nitaongelea single light setup. Single light setup ni kutumia speed light moja au AD moja, light yoyote moja, ndio tunaita single light setup. Sasa kwa nini naongelea single light setup? Sababu ni setup ambayo watu wengi ambao ndo wanaanza wanakuta na softbox moja na stand moja, split moja, yani kile kitu kimoja kimoja. Anatakiwa ajue jinsi gani ya kuvishape ili apate mwanga mzuri. Kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye single light setup, kwanza angles of light au angle ya ile softbox unavyoiweka. Unachukua iweke kwenye angle ya 45 degree. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia kwenye single light setup, distance ya kutoka light mpaka kwa huyo mtu unayempiga picha huko moja. Unachukua wewe, kuna distance almost 1 meter to 2 meters. Light haitaki kuwa karibu sana na subject. Pia kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba angles. Light haitaki kuwa direct. Kama ni subject yupo mbele yako, light yako haitaki kuwa direct. Inatakiwa iwe 45 degree au 30 degrees angle kwa pembeni, iwe kwa pembeni. Sasa hapo depends na picha unaofanya. Kama ni outdoor alafu ni sunset, unaweza ukaangalia kama mwanga wa jua unatoka huku yenyewe kae upande wa huku ili i feel that shadow side. Yeah, ni hivyo ndio vitu vya kuzingatia kwenye single light setup. Lakini kingine, kama utakuwa na reflector, utaiweka katika angle ambayo kama ni chini, ila iwe angle sawa ya degree ya 30 degrees pale chini, itakaa 30 degrees. Kama ni portrait, itakaa pale usawa hapa kwa ajili ya ku flashlight. Na pia kuna video hapo chini inaelezea darasa la light setup ya beauty. Ya, ipo video hapo chini nimeupload. So fuatilia hiyo video kuelewa zaidi kuhusu single light setup. Mwingine anatamani kuwa the best photographer lakini hana fedha labda za kununua kamera, hana nini, haelewi wapi pa kuanzia. Kwa kushauri, kuna jamani tu Dede Lento. Mcheki Dede Lento kwa ajili ya kulento. So unaweza ukalento kamera kwake, anakodisha kamera kwa bei nafuu. Ukakodi kamera, ukafanya kazi zako, ukafanya vitu vikaenda fresh. Na ukawa na light zote za mapro unazoziona ambazo zinauzwa very expensive, lakini kwake utakodi na utafanya kama ni practice utafanya. Lakini pia hata kama ukipata kazi unaweza ukakodi vifaa kwake. Lakini pia kuna mwingine sasa labda ameshavuka hiyo stage, ana hela anatamani kununua kama hizo reflector, light. Utamcheki BBA Camera Store, yuko pale Kariakoo. Mcheki BBA Camera Store kwa ajili ya kupata hizo bidhaa. Yeah, nadhani ukiwafuatilia watu itakuwa ni affordable price. Photographer, sometimes unaweza kaa una safari, unatamani kwenda kufanya session yako mkoani. So nashauri usio unachukua tu mabegi ili mradi, sababu unabeba equipment ambazo ni very expensive, unaweza zikaharibika. Huyu jamaa anaitwa Chapa Store. Mimi nilifika dukani kwake, nilikuwa natafuta begi kwa ajili ya kusafiri. Lakini sio tu kwa ajili ya kusafiri, kwa ajili ya hata kubeba equipment zangu. Unajua camera bag haitoshi sometimes kuweka kila kitu. So ana mabegi ambayo yana sponge nzuri ambayo vitu vitakaa, havitoweza kuharibika kirahisi. Pia sio tu kwa ajili ya kubeba vitu, sometimes unaweza kuwa una travel. Unajua si nje ya kufanya photography pia kuna maisha baada ya photography. So ana mabegi mazuri, anapatikana pale Sinza Darajani ukiwa unaenda njia ya Sinza Vatican. Yeah, so just kindly DM pale Instagram, anaitwa Chapa Store Mabegi. Thank you so much. Usiache kutufuatilia kila siku.